unaweka kama damage ya boombox, sugar, hii ikiwa bado moja hapo. Na gari gani ingine? Actually, tuseme ni hizo nne kwa saa hii. Juhu kuna gari kwa imekuja. Hizo wakina soul, hizo ni mid-table bado. So, gari za first class zinajulikana. Kutengenezwa kwao, crew, kule gari hiko, maona. So, inategemea. Okay. Unaweza kuja na gari mbaya, gari imeitimu, lakini kama watu wako hapo wawajiezi. People, hope you're doing all kinds of amazing. It's your girl Wanja, and you are definitely on Hangout and Vibe with Wanja. Rongai, nakwambia huku tutatembea mpaka mchoke. Tuko ndani ya Boondocks, and I'm hanging out with a member of the crew. Yeah, to get the details, to get all the juice. Sasa. Kwa sana. It was Zablon. Yeah. The crew are Boondocks. SW125 kutoka Rongai. Umemasa mpaka ni gari yangu sasa, lazima utaijua tu bado kutoka ikuwa mwanzo mpya. Up to now. Umekona for how long? Let me say, wakati ilikuwa mpya nilienda nayo karibu miezi kadhaa, nikaachana nayo then imeenda ilikuwa imekam hivyo tu bado. Okay. Iko na miaka ngapi kama hivi sasa? Around 4-5 years. 4-5 years? Where? Na bado inakaa yani? Ni kumaintain tu gari bado tu. Jua hii culture bado si kumaintain gari, hata kama ni mpya bado itakuwa tu imechapa bado. So the moment wali iko mpya, unamaintain tu bado, unaendea tu nayo tu bado. Yani, ikiharibika kidogo tu tengeneza gari. Ikichakaa kiasi, peleka riko. Rudisha gari itakuwa tu bado iko perform. Hakuna maneno ya kungoja mpaka saa zile inachapwa ni too much. Najua shida ya magari mingi huku mitaani ni gari me, kama maybe imepata scratch, unaiachilia. Pata scratch kiasi, umeiachilia. So ile scratch ikiendelea kupile, inaharibu tu gari bado. So kama imepata cadent kiasi, kimbiza riko, pakiwa rangi, itakuwa bado iko perform bado. So unajua gari kikujanga ikiwa mpya, kuna kwaga na hiyo sherehe mingi. Hype, najua, ikikuja like for the first time. Is it the same culture hapa Ronga sema? Inatakemia pia na gari vile hiko. Najua gari za kuja ikuwa mpya but simple, haiezi chachisha. But ikuja gari kuwa kali, lazima kinuma utakujua like ni gari gani hiyo. So for example, like tuseme kuna gari kwa KCI mpya, na investor anafika bei. Gari ni safi, imetengenezwa poa. Obviously kitokelezea mtaa lazima atakujua like ni gari gani imekuja leo. Lakini kama gari ni simple, haina mambo mingi, haina complication, I hit. So unapata kuna class ya mafu. Okay, tutakuwa na classes tatu. Kuna class first class, second class, na third class. So kuna first table, mid table, na za low class. So obviously kama gari ni ya first class, lazima ita hit. So first class, for example, ukikuwa tu mgenuine, first class ni gari kama gari. So okay, kwa mta yetu Rongai tusema like za first class. Unaweka kama damage ya boombox, sugar, hii ikiwa bado moja hapo. Na gari gani ingine? Actually, tuseme ni hizo nne kwa saa hii. Juhu kuna gari kwa imekuja. Hizo wakina soul, hizo ni mid-table bado. So, gari za first class zinajulikana. Kutengenezwa kwao, crew, kule gari hiko, maona. So, inategemea. Unaweza kuja na gari mbaya,
gari imehitimu, lakini kama watu wako hapo hawajiezi, yezi kwa first class. So crew bado ina jamin kwa gari actually. Inaweza kuwa ni gari iko simple lakini first class. Inahitaji na watu ambao kwa hiyo gari. So inategemea. Class ni zile mnaitaga mamawe. Hizo mamawe. Zile zimechakaa chakaa hizo. Sasa ni ukweli. Ni ukweli kwa sababu uwezi itagari first class na haijiezi. Gari na jieza ndio first class. Gari kifika stage imepiganisha imeenda. Ndio gari ya first class. Ikiingia ni kuuma mbio. Ikiingia yani unapata miongoja watu pale kando hivyo. Ikionekana tu hivyo imeingia na kuenda. Sasa kuna ile competition ya ma first class. Inaweza kuwa kuna first class kama ine, lakini kuna ile top table. Yenye hata ikizipata bado inazipanguza na inaenda. Inaziacha bado tu hapo hapo. So inategemea na crew ya gari bado. Sasa Rico, like tuseme kama vile Boondocks ilikuja alafu karudi Rico ikarudi. Ikirudi na rudingi na hiyo hype ya you know ma fans to celebrate nini nini ama ikitoka Rico ni silence. Yeah, possibility iko. Kutegemea na vile bado imeenda. Juu saizi tukisema like nikupatia an example gari yetu ya pili ya hii into Boombox bado ilikuwa imehit before yenda Rico. So ikienda Rico ilikuwa inangojewa like imeenda kutengenezwa nini ndio ikuja bado yone. So bado kuna ile hypeness bado like inakuja ikiwa aje. So bado anataka kujua like hiyo gari iko aje bado. Hii gari kienda Rico ilikuwa mid table but ilikuwa bado inasumbua. So vile ilienda ikakuja ilikuja vi different actually ili hit. So kuna ile kurekebishwa na kukuja ikuwa bado hatari zaidi. Of which gari hizi ndio ilikuwa ikuja ikuwa aisemi. Inakuja ikuwa ni kama unaniambia like mtu alikuwa mlevi aende akuja reform mtu kama hizo.